What's karibu tena kwenye ukurasa huu wa Director RG tutorial Swahili. Leo nina material haya hapa ambayo yako flat kabisa, yameshutiwa na Sony FS7 4K S-Log3. Leo nitakuonyesha ni namna gani ya kuweza kutumia Premierepro kwa ajili ya kuondoa flat image na kuileta kwenye standard image. Tunaanza na create adjustment layer. Adjustment layer yetu tunaipata kwenye hii box letu la kwanza. Tunakuja kwenye adjustment layer, tunaiadi. Tutakapoiadi tunaileta, tunakuja kuileta mpaka hapa kwenye footage yetu ambayo ipo flat kabisa. Umeona? Material yetu ndo haya, yapo flat kama unavyoona. Tunachotakiwa tutengeneze muonekano mzuri ambao utavutia kutoka kwenye S-Log kwenda kwenye standard. Nafuata kwenye uwanja wa pili, ni kwenye color. Nikija kwenye color itafunguka kama hivyo. Hii ni duplicate, nifanye ziwe mbili kwa sababu ya kuleta utofauti. Hii ya kwanza iwe na kipengele ambacho ni basic, ambacho ni kipengele hiki hapa, basic correction, na hichi hapa kiwe kwenye cha pili ambayo ni adjustment ya pili iwe kwenye creative, curve, color wheel na whatever na vitu vingine. Nikitoka ya kwanza nikianza na hii ya kwanza, nakuja kwenye basic correction yangu, nakuja kuiweka basic correction yangu ya kwanza inakuwa ni hivi. Naanza kucheza nayo hapa. Ya kwanza naanza na temperature. Temperature nitaweka 19.4. Taandika hapa 19.4 ambao ni plus, yani unaijumlisha. Umeona imesogea mpaka hapa. Ya pili nakuja kwenye exposure. Exposure yangu nitaweka 1.6, isiwe nani sana, ni plus. Hii ni plus, sio negative. Umeona jinsi ilivyoamka. Ya pili nitaweka ambao ni contrast, nitaweka 69.4. Ni plus, hii ni plus, ni plus. Umeona jinsi ilivyoamka tena contrast. Ya tatu ni highlight. Highlight nitaweka 30.6. Nikiweka 30.6, umeona jinsi ilivyokuja kuamka tena. Nakuja shadow. Shadow naweka 17.7. Hizi unatakiwa uwe unazijua ili isije ikakusumbua kwenye kufanya nanelia zako. Ya nyingine whites nayo naweka -8.1. Nikiweka -8.1, unaona kuna kitu kimeshuka hapa kidogo, ile weupe ule umeshuka. Naenda kwenye black. Black ni -3.2. Nikiweka -3.2, unaona jinsi inavyokuja. Hichi kipengele cha kwanza ni basic correction. Ukiangalia nikifunga, utaona matokeo yake jinsi yanavyoleta mwanzo ilivyokuwa na sasa hivi tulivyoiamsha kwenye basic. Hii yote unaipata hapa kwenye basic, namna ya kuondoa flat na kuiweka hiyo kwenye normal. Hapa hatujaanza kufanya color correction. Hii ilikuwa ni basic correction kwa ajili ya highlights, contrast, exposure, shadow, whites na vitu kama hivyo. Sasa hivi tunaenda kwenye hii creative, tuachana nayo kwanza. Tuje hapa kwenye curves. Curves situichezesha sana, nitaichezesha kidogo tu. Nyeupe hiyo kidogo hapa niache kama ilivyo, niongeze tu kidogo, sio sana. Na ikiwa sana itazingua kwenye kara zangu. Nikipunguza inakuwa hivyo na daki kabisa. Niongeze tu mpaka hapa kidogo ili vitu vyangu, baadhi ya vitu nivione kwenye hii picha. Haya, nafuata hue and saturate na i click
naibonyeza hapa, naiclick, naibonyeza kwenye sura, naiclick, naibonyeza kwenye green. Nyingine rangi ipi? Kuna kama hii nyekundu kidogo. Nyingine rangi ipi? Yaani rangi zote zilizopo hapa lazima tuzigusie ili zitupe matokeo ambayo ni tofauti kidogo. Umeona hapo tumegusa kidogo, naanza kucheza nazo sasa kwenye hivi virungu vyangu. Kianza na hii green na iamsha. Kwenye Premiere Pro hizi rangi zake huwa zinakuwa ziko chini sana, mbali, tofauti na software kama DaVinci ilivyo yenyewe inaamsha sana, yani ukigusa tu kidogo yani zinaamka hizi. Kwa napandisha hizi doti zangu zilipojimark nazipandisha. Unaona jinsi matokeo jinsi yanavyokuja. Hii blue iko mpaka hapa, kuna blue nyingine ipo kwa kule nyuma. Kama unavyoona nimeipandisha kidogo. Umeona matokeo jinsi yalivyoleta. Hii hapa ipo kwenye hii blue tumepandisha, kama unavyoona zimepanda. Haya, tunakuja sehemu nyingine, nipandishe labda njano nione. Njano ipo ina green mpaka green, hii hapa ipo mpaka hapa. Na yenyewe nikipandisha mpaka hapo green. Green hapa imepatikana. Imepatikana green hapa, naipandisha sasa rangi ya sura. Sura inaanzia hapa. Inakuja hapa. Vimeanza kuonekana kidogo. Kama nilivyokuambia Premiere Pro hizi rangi zake ziko mbali sana, yani ziko chini. Kuzipata kwake lazima uzipopu kwa nguvu. Kama hapo unavyoona. Na hapa kuna doti moja ipo hapa, nikuze. Umeona hapo, nikileta hapa no plug, tunatumia Premiere Pro kama Premiere Pro, hatutumii plugin hizi kuepusha mambo ya LUTs na vitu kama hivyo, au plugs nyingine kama Magic Bullet na vitu vingine. Hapa na kufundisha na kuelekeza namna ya kuitumia ilivyo, hata kama hivyo vitu hauna uwezo ukafanya project yako kwa urahisi. Umeona nikifunga matokeo yanavyoonyesha na nikifungua jinsi tulivyopata matokeo tofauti. Haya, sehemu nyingine tunayokuja hii na click. Hii ni blue, hii shirt ni blue. Kwa lazima niitafutie blue ambayo kidogo italeta ule mng'ao fulani, muonekano fulani hivi wa blue, ile blue fulani hivi inakuja. Hapo isiende sana. Okay, nyingine green. Hii green tuipop kidogo iende kwenye green kabisa, sababu green iko mpaka hapa kidogo, inasogea kidogo, na hapa inakaa njano kidogo, isogee mpaka hapa. Umeona hapa imeleta kitu. Hizi rangi nyingine kama za sura tuziache kama zilivyo. Tuje hapa kipengele cha satu lazima tuichezee nayo. Hapo kuna hapo blue, kuna green haijagusa green, kuna rangi ziko hapa nyingine. Haya, nacheza nazo, naanza kuziamsha zenyewe. Naziamsha, nazikuza. Unaona jinsi inavyobadilika sura hapa, zimepop sana. Satu isiwe kubwa sana, iwe ni kiasi tu, isiwe sana. Tukipopu hii na popu ipi, ipandisha hapa uliko tap, ikajiweka vidoti, ndio sehemu ambazo zina pop. Usipop sehemu ambazo hazina nilie. Haya, umeona hapo imetuletea matokeo ambao unayaona kama hivyo. Isipop sana ili rangi yetu isiweze kuharibika. Kama hivyo safi. Kipengele kingine tunachoenda kukiangazia ni
color wheel. Naenda kwenye color wheel, hii nayo tunacheza nayo. Hii color wheel tunaanza na mid tone. Mid tone nitaipandisha kwa sababu hii rangi ya mtu ya sura iko hapa. Nitaipandisha mpaka hapa kwenye color wheel, unaona inabadilika. Hii hapa shadow nitaishusha kwenye green kidogo, hii green ya mwanzo kabisa. Green ya mwanzo. Haya, hii nayo nitaipeleka kwenye hapa kidogo, nitaiangalia kileta huku inakuaje. Yaani unavoitapu na ndivyo inavyokuletea matokeo tofauti. Nikileta hapa kwenye nyekundu kidogo, kwenye rangi ya sura kidogo, umeona matokeo jinsi yanavyokuja. Hizi ni rangi fulani hivi za wazungu. Napata huku kwenye premierepro, umeona kama hapo unavyoona. Matokeo yamebadilika, tumeona kama unavyoona kidogo, at least nikifunga na nikifungua, umeona matokeo jinsi yalivyobadilika. Hapa hatujatumia plugins yoyote kupata haya matokeo, bali tumetumia tu kama ilivyokuwa. Tumetumia kama ilivyokuwa, japokuwa plugins zipo kama umeona. Haya ndio matokeo ambayo tumeyapata kwa kucheza na hizi color wheel, kucheza na basic correction, ambapo mwanzo ilikuwa ni hivi flat kabisa, image yetu flat, lakini tumepata matokeo kama hivi. Ni matokeo mazuri sana. Umeona, ilikuwa hivyo, imekuja hivi, ilikuwa flat kabisa, tumepata kitu kizuri. Usicheze mbali sana, uwe na mimi hapa kwenye ukurasa wangu. Cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe hapo, ili tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kushare video hii, pia usisahau kuachia komenti yako. Ni kitu gani kinachokusumbua, unahitaji ukijue, ukielewe. Mimi nitakuja kupita na video hapa. Naitwa Director RG, ni follow kwenye Instagram yangu, natumia Director RG. Pia kwenye description nitakuwekea linki ya hii video ambayo unaiona ya haya material ya Sony FS7 ambayo yako flat, ili uweze kudownload na ukafanya mazoezi hapo nyumbani. Asante, mpaka wakati mwingine.